Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yangu. Hii ni chaneli nambari moja katika urembo wa nywele za kiasili. Kwa hivyo upo mahali panapofaa. Kwa hivyo kama haujajisajili, na kuomba kaweze kubonyeza subscribe hapo chini. Na kama wewe ni mojawapo wa wafuasi wangu, nashukuru sana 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 sana. Wewe ni wa maana kwa hii chaneli yangu. Asante sana. Kwa hivyo leo ninawaletea makala mapya. Nina ujumbe mpya. Kuna mafuta ambayo nilienda kwenye supermarket, nikayapata huko, na haya mafuta ambayo ningependa kuongelea ni haya. Natumai umeyaona, yanaitwa Ashanti Naturals, na maandishi yanasema kwamba Ashanti Naturals Growth Cream strengthens with castor oil. Kwa hivyo Ashanti, haya mafuta ya Ashanti Naturals yanasaidia katika ukuzaji wa nywele, yanafaa kurefusha nywele zako, na pia yameandikwa kwamba yanamaliza split ends na kuweza kukuza nywele zako. Sijawahi kutumia haya mafuta, ilikuwa mara yangu ya kwanza, na sijawahi kuyaona mahali popote ama kuona mtu yeyote ambaye anayatumia. Kwa hivyo hii ni mara yangu ya kwanza, na vile niliyaona nikayapenda, nikaamua kwamba ninunue nije nikaweza kujaribu kwenye nywele yangu, ndio nione kama itaweza kufanya kazi ambayo wanasema hapa. Na kama itaweza kufanya hivyo, kwa sababu sasa hivi sina maoni ambayo ni kamili, sasa hivi sina uhakika, kwa sababu ninajaribu mara ya kwanza. Na wanasema kwamba unagawa nywele katika sehemu ndogo, na unapaka kutoka kwenye mizizi huku chini ukielekea huku mwisho. Kwa hivyo nishapaka kwenye nywele yangu, ndio maana nywele yangu iko kwenye matuta hivi. Nishapaka. Kwa hivyo kwa muda wa wiki chache ambazo zinakuja nitayatumia, na nitakuja na maoni yangu ili niweze kuambia ukweli kuhusu haya mafuta, kama yanafanya kazi ama hapana. Kumbuka kwamba kwenye chaneli yangu ni chaneli ambayo ya pekee ambayo tunafanya majaribio kwenye nywele yangu. Kama mambo yanawezekana ama hayawezekani, kama ni ukweli ama si ukweli. Kwa hivyo ninajaribu kwenye nywele yangu, kama ni ukweli nitakuja na huo ujumbe, nitawaambia ukweli wa nitawaambieni ukweli kuhusu haya mafuta. Na jambo lingine la kusema ambalo nafikiria ni la muhimu ni kwamba wakati nilikuwa napaka haya mafuta kwenye nywele, kwanza acha nikaonyesheni, yanakaa hivi, ni nyepesi. Ni nyepesi na pia yananukia vizuri sana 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 sana. Ni nyepesi sana na yananukia vizuri. Nimependa sana jinsi ambavyo haya mafuta yananukia. Na wakati ukiguza haya mafuta yanakaa hivi. Na wakati ambapo nilikuwa napaka kwa nywele, kuna huo unyevu ambao unaingia kwenye nywele. Wakati nilikuwa napaka, nikiguza nywele yangu hivi, ilikuwa inahisi kwa vidole zangu kuwa nyororo na kuwa ambayo ni laini. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linifurahisha, lakini sina uhakika kama huo unyevu utakaa kwa nywele yangu kwa muda upi. Ndio maana ninawaambia kwamba nitakuja na video nyingine ambayo itakuwa na maoni kamili kuhusu haya mafuta. Kwa hivyo, kama haujajisajili kwa hii chaneli yangu, ninakuomba kaweza kujisajili, ndio utakuja
kutazama na kuweza kujua matokeo kamili ya haya mafuta. Kumbuka hapa tunafanya majaribio, na mimi ninafanya majaribio kwa nywele yangu ili niwaambieni ukweli kama inafanya ama haifanyi, na baadaye unaweza kujaribu kwa nywele yako. Labda una changamoto ya ukuzaji wa nywele zako, na mimi majaribio mengi nimeyafanya kuhusu vitu mbalimbali, kuhusu kutumia vitunguu, vitu mbalimbali vya kukuza nywele yako. Kwa hivyo jisajili ili usije ukakosa video yoyote ambayo nitakuwa naweka kwenye channel yangu. Asante sana kwa kuweza kutazama hii video hadi sasa. Ninashukuru. Hadi siku ambayo tutakutana wakati mwingine. Kwa herini.